Sio utajiri kila ikifika tarehe fulani una hofu usipokwenda kumuona mganga kienyeji tayari upata ajali. Huo utajiri hauna heshima. Umenielewa? Kwa hiyo tunatafuta utajiri, maana utasema madam, mbona kuna watu matajiri wanaenjoy tu na wamchi Mungu? Ni utajiri usio na heshima. Tafuta utajiri wenye heshima. Na utajiri ambao unalala umevaa matunguli kwa sababu unaogopa watu watakuvamia. Una utajiri ambao unaogopa ogopa, yani huna amani nao. Kila wakati unakaa huna amani kwa sababu una hela zako. Huo sio utajiri wenye heshima. Utajiri wenye heshima ni ule ambao una fedha halafu una enjoy maisha, halafu una amani, halafu una furaha na watoto wako wana enjoy kwamba yes baba ni tajiri. Sasa watoto wako wanaogopa, sijui baba leo atakuja kuzini na mimi, sijui baba leo, wanajifeel vibaya kwa sababu ya utajiri usio na heshima ambao si wa kimungu. Lakini Mungu anatoa utajiri wenye heshima. Na ndio maana una umuhimu wa wewe uokoke ili uwe tajiri mwenye heshima na uwe na utajiri unaodumu. Na usiwe na utajiri ambao ndani mpaka uwe na zezeta ndo mali zinazidi. Huo ni ujinga. Huo ni utajiri wa kipumbavu. Njoo kwa Mungu. Tunasema uje kwa Mungu au mpokee Yesu ili uwe utajiri wa heshima. Hafu nasema Mithali 8:21 nasema niwarithishe mali wale wanipendao tena nipate kujijaza hazina zao. Unaona? Mungu anaturithisha mali sisi bila masharti yote. Anazijaza hazina zetu bila masharti yote. Wewe sawa una hela lakini una masharti kibao mabaya. Wewe mwenyewe una amani. Kwa hiyo unatakiwa upate utajiri wenye amani. Na hujachelewa hata saizi Mungu anakuita tu. Na 12 kwa mfano kusoma ile mambo ya nyakati wa kwanza 29:12 nasema utajiri na heshima utoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkono wako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Unaona? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Utajiri wa Mungu hauna masharti. Yoyote anayeamua kuwa mtoto wa Mungu, ukiomba unapewa. Sio ule utajiri wa masharti ule kama kulisishwa mpaka na wewe ukubali kubeba tunguli, mpaka ukubali na wewe kuzini na mtoto wako. No, huu utajiri wenye heshima wa Mungu hauna hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana unasema utajiri na mambo na mkononi. Unasikia huo utajiri wa Mungu na akikupa sasa una mkono wenye uwezo wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu atakayokuja kukupora ovyo, hakuna mtu atakayokuja kuzulumu, hakuna chuma ulete watachukua kwa sababu uko kwenye mkono wenye nguvu za Mungu. Lakini uongozi bora katika familia, katika taifa, katika kampuni hutokana na Mungu. Tumesema unatakiwa kuokoka ili ufanikiwe katika maisha, si ndio? Wakati mwingine wewe sio tajiri, sio mfanyabiashara, lakini wewe ni kiongozi. Tunataka tuwe na viongozi bora kwenye taifa, tuwe na viongozi bora kwenye familia, tuwe na viongozi bora wa makampuni, mameneja wa mabanki, wenye mameneja wa taasisi mbalimbali. Tunataka mameneja bora. Hawa wanatokana na Mungu, sio mpaka ukalie hilizi kwenye kiti. Au vijana wakija kuapply tayari una bifu nao, unaonea wivu kwa sababu wewe haukusoma sana. Lakini anasema ili uwe kiongozi bora, uwe kiongozi bora kwenye mahali ulipo, lazima uwe unamcha Mungu, lazima uokoke. Kwa sababu wapo wafalme akina Nebukadnezar, wapo wafalme akina wafalme Daudi, waliongoza nchi zao kwa raha, na walipopata matatizo walimrudia Mungu. Ukiwa kiongozi kwenye kampuni, ukiwa kiongozi kwenye taifa, halafu huna Mungu, wakati fulani unapata frustration, unapata shida, una maswali magumu ya kujiuliza. Hivi mimi nitawafanyia nini hawa Tanzania ili wanielewe? Nitawafanyia nini taifa hili ili wanielewe? Unakaa unafikiri taifa lile wale watu ni watoto wako, kumbe wale watu ni wa Mungu. Mungu yupo mwenye majibu ya kuwasaidia hao watu. Ila kwa sababu wewe humchi Mungu, ndio maana umekwenda kuuliza kwa ganga kienyeji. Wamekupa na masharti, sasa yanakupa tabu zaidi. Kumbe ungerudi kumuuliza Mungu, mambo yangekwenda sawa sawa. Unaona? Na ndio maana sasa ukiangalia viongozi kama kina Daudi, kusoma mambo ya Nyakati wa kwanza 29:10 nasema, kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi. Maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa. Mkuu juu ya vitu vyote. Daudi alimtolea Mungu sadaka baada ya kumpigania kwenye vita, kumuokoa kwenye magonjwa yaliyotokea, mlipuko kwenye ile nchi, kwenye ile taifa. Unaona? Akaamua kumtolea Mungu sadaka. Hizi ndo sifa anazompa. Anampa Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba alipokutana na tauni, wakati ugonjwa wa tauni ulikuwa kama Ebola, ulikuwa utibiki.
akarudi kumlilia Mungu. Ilipotokea vita amevamiwa kwenye nchi, alirudi kumlilia Mungu. Watu walivyompindua, Daudi alipinduliwa na mtoto wake, na jeshi lilikengeuka likampindua. Daudi alimlilia Mungu na Mungu akampigania akamrudisha kwenye ufalme wake, kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Sasa wewe kama humchi Mungu, ndio maana unakuta una matatizo makubwa kwenye nafasi yako ya uongozi na ujui ufanye nini. Unaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anasema sawa, utakaa kwenye hiyo nafasi, lakini mtoe kafara mama yako, mtoe kafara mtoto wako. Unakuta tena kuongezea ma stress ambayo hukutakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo maana tunasema kwamba kumcha Mungu kutakusaidia kufanikiwa katika kazi zako, iwe ni ajira au katika kazi nyingine. Mithali 8:15 inasema, kwa msaada wangu wafalme umiliki na wakuu wanahukumu kwa haki. Kumbe ukiokoka, hata ukiwa mkuu, anayekusababisha uhukumu kwa haki ni Mungu. Kwa hiyo tunaona viongozi wetu wengine katika bara letu Afrika au duniani hawahukumu kwa haki, au katika taifa letu hawahukumu kwa haki, kwa sababu hawajampokea Mungu. Kama wangemweka Mungu ni tumaini lao, Mungu angeliwaongoza kuhukumu kwa haki. Na wakati mwingine kama binadamu huwezi kujua haki iko wapi. Kwa mfano wale wanawake wawili walikwenda wanamlilia Suleiman. Kila mtu anasema huyu mtoto wangu, huyu mtoto wangu. Mmoja amelalia mtoto wake usiku, akafa, akamtoa mtoto wake akaiba wa mwenzie. Halafu wote wameamka asubuhi, wote walikuwa na watoto wachanga wanalingana. Wameenda kwa mfalme wanalalamika. Huyu anasema mtoto wangu, huyu anasema mtoto wangu. Suleiman Mungu, kwa sababu alikuwa anamcha Mungu, na Mungu alimjalia Suleiman hekima. Akasema sawa, nyi mama, kwa hiyo mtoto wote wenu, akasalete panga. Likatafutwa panga, akasema ehe, kwa hiyo ni mkate katikati ili mgawane, kwa sababu kila mtu anasema mtoto wake, ili mgawane vipande viwili, wewe nenda na upande wa huku na wewe nenda na huyu mtoto namchinja katikati vipande viwili, afu wewe umbebe na wewe umbebe, afu ili hii kesi ishe, maana hamna anayetaka kusema ukweli kama mtoto sio wake. Basi wale wa mama mmoja hapo akasema eh, bora akatu. Mwingine akasema hapana, usimuue, mpe rafiki yangu. Suleiman akajua yule aliyesema usimuue ndio mtoto wake, akamnyang'anya yule mtoto kwa yule mwingine aliyesema muue tugawane vipande viwili, akampa yule mwanamke aliyesema usimuue. Kwa sababu hekima ya Mungu ilimdirect, hakuna mama mwenye akili timamu atakuwa yuko tayari kuona mtoto wake akichinjwa. Lakini alihukumu kwa haki kwa sababu alikuwa akimcha Mungu na hekima yake ilitokana na Mungu. Kwa hiyo kuna matatizo mengine unashindwa kuhukumu kwa sababu wewe kama binadamu huwezi kujua kila kitu. Unashindwa kuhukumu kwa sababu humchi Mungu. Kumbe ungekuwa unamcha Mungu kama kiongozi kwenye nafasi yako, ungeweza kuhukumu kwa haki. Na ungeweza kutenda haki, Mungu angekujalia namna ya kujua. Ndio maana Suleiman alijua huyu anayemuonea huruma mtoto ndio mwenye mtoto. Lakini kwa akili ya kawaida wewe ungejuaje? Lakini wapo akina Nebukadnezar. Nao walikiri kwamba Mungu ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Tunakwenda si kufanikiwa katika maisha. Kufanikiwa katika maisha. Inasema hivi. Ukitaka hizo habari za Nebukadnezar kasome Danieli 4:37. Si nasema Mungu ndiye chanzo cha watu wenye akili za kubuni na kufanya vitu. Yaani ni mwanzilishi wa mambo ya ujasiriamali na kila kazi za biashara. Kilimo, ufugaji, uinjinia, udaktari na kadhalika. Tutasoma kutoka moja, tutasoma ile kutoka moja kuanzia mstari wa kwanza. Kutoka 31 kuanzia mstari wa kwanza anasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia. Mstari wa kwanza. Tatu anasema, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchola miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oliabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote ninavyokuagiza. Yaani Mungu hapa anamwambia Musa. Unaona? Mungu amewajaza watu katika wale watu waliokuwa wakiwaongoza Musa, lile taifa la Israeli. Amewapa roho ya Mungu. Kwa hiyo kumbe mtu ili uwe na ujuzi wa vitu unatakiwa uwe na roho ya Mungu. Katika hekima na maarifa. Kwa sababu hekima ni muhimu na maarifa. Tunaposema maarifa ni ule ujuzi wa aina, maarifa inakuja ujuzi. Hii maarifa ni ile unayopata kutokana na kusoma au kujifunza. Ujuzi ni ule kwamba we ni fundi kusuka, unasuka nywele, kubuni mitindo mbalimbali ya ususi, ndio ujuzi. Ujuzi ni kuchonga viti au mafundi seremala. Ujuzi ni kufinyanga vyungu.
Ujuzi ni wale watu wa saluni wanabunije mikato ile namna ya kumkata mtu nywele. Si ndio eh? Ule ubunifu anakuwa mbunifu. Unaona eh? Ujuzi pia ni kupika, mapishi, kupamba. Unakuta ukumbi kapamba nani? Huyu mama jamani anapambaga vizuri. Wale aliwapambia hivi huku kapamba hivi. Kwa sababu anamcha Mungu. Ukimcha Mungu huo upambaji utazidi zaidi hapo. Utaweza kupamba zaidi hapo. Ujuzi ni wale mafundi cheleani wanaobuni nguo na mavazi tofauti tofauti. Wanakuwa na ujuzi. Na mambo ya kazi ya kila aina. Yani Mungu anakupa ujuzi wa kubuni kazi za kila aina. Umesoma ujui cha kufanya. Wewe umepata maarifa kwa kusoma. Lakini kwa nini ujui cha kufanya? Kwa sababu huna ujuzi. Yani huna roho ya Mungu ambaye itasababisha yale maarifa yako yabadilike yawe ni ujuzi wako. Unaona eh? Kwa hiyo kumbe ujasiriamali tunaofanya ili Mungu ndo anaweza kukuambia bwana yeye hapa sikiliza hapa jinsi palivyo sasa hivi kachume misasati uza kaweke mali fulani msasati ili nani ili nini toroli lako la bizali weke mali fulani utapata wateja au hapa nunua hiki uuze kachukue hiki lete hapa. Kumbe Mungu ndo anayetusaidia, lakini anasema ili abuni kazi za ustadi kutoka 31:4 anasema nimempa roho yangu mimi Mungu ili abuni kazi za ustadi kuwa fundi wa dhahabu kwa masonara wote hapa kututengenezea vidani sijui nini nini. Kumbe Mungu ndo anatoa huu ujuzi. Na wa fedha, hizi fedha zote zinazotengenezwa katika nchi na katika madini ya fedha na vitu vyote vinatengenezwa kutokana na madini ya fedha. Kumbe Mungu aliwapa watu ujuzi. Na shaba, tunaposema shaba hizi aluminium na nini na vitu wa mafundi aluminium na nini mafundi mchundo au mafundi wanaotumia chuma wote wanatengeneza. Kumbe Mungu ndo anawapa ujuzi. Na kukata vito, yani vito vya thamani kama kukata dhahabu, almasi, wale wachimba madini. Kumbe Mungu ndo anawapa akili. Mm-hmm. Na kuchola miti. Kumbe wachonga vinyago, sijui wanasuka vikapu, hivi vitu vya culture, kutengeneza culture hizi. Kumbe ni Mungu ndo anawapa ujuzi. Na kufanya kazi ya ustadi, kazi zozote za ubunifu, Mungu anatoa uinjinia. Eh? Anatoa, yani anasema nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima. Kumbe kuna watu wana mioyo ya hekima ila haina hekima kwa sababu Mungu hajajaziliza roho yake pale. Akijaziliza roho yake pale ndio unaanza kuona hekima ya mtu inaonekana. Unashangaa jamani ni mtu mzima huyu babu lakini bwana anafanya mambo ya kijinga. Kumbe yule kweli ni babu, hekima anayo ila amekosa roho ya Mungu ya kwenda kuiuisha ile hekima iliyoko ndani yake ili apate kufanya vitu vizuri. Unaona? Kwa hiyo, kumbe tunamhitaji Mungu hata katika maisha yetu ya kawaida ya kazi zetu za ubunifu. Sababu Mungu ndiye anayetoa roho ya maarifa, roho ya ujuzi, roho ya hekima. Unaona eh? Anatoa roho ya ubunifu. Anasema kabisa, ili abuni na ujasiriamali. Ujasiriamali ni ubunifu na uboreshaji. Full stop, ndio tunachojifunza vyuo vikuu. Kwa hiyo, kumbe Mungu ndio mbunifu na ndio mboreshaji wa mambo yetu. Kwa kumbe biashara yako ili iweze kufanikiwa, ili iweze kuiboresha, iweze kuwa nzuri, unahitaji kumpokea Mungu. Na kwenye mipango. Asante, namalizia na hii sababu muda wangu naona umeisha. Kuna mambo hawa viongozi wameajiriwa maafisa mipango, sijui maafisa nini, wakuu wa idara. Kumbe wanahitaji Mungu. Mungu ndio atoae nani, atoae akili. Wewe muangalie Yusufu alivyobebwa kwenda utumwani kule Misri. Mungu, mfalme alikuwa anawasaidizi, kumbe mawaziri hawa wakuwa mikoa, madisi, wa makatibu tarafa, makatibu kata, wanamhitaji Mungu kwa sababu mfalme Farao siku moja alikuwa na kitu anataka wamsaidie, lakini wote walishindwa. Lakini Yusufu aliweza, alikuwa gerezani ni mtumwa. Aliweza kwa sababu Yusufu alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akamfunulia namna ya kumshauri Farao namna gani apambane na njaa ya ile nchi ya Misri. Unaona? Farao akaleta mpango kazi mzima. Yaani Yusufu akampatia mfalme mpango kazi mzima wa kuidhibiti njaa itakayokuwepo Misri kwa miaka 7. Kwa hiyo Yusufu aliweza kwa sababu Yusufu alikuwa akimcha nani? Mungu. Na Mwanzo hiyo 41:38 inasema Farao akamwambia watu wake, "Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?" Unaona? Mfalme anasema, "Huyu si kawaida, ana roho ya Mungu ndani yake." Farao akamwambia Yusufu, "Kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe." Kumbe viongozi wetu wanatakiwa kuchagua watu pia wanaomcha Mungu. Yaani wasaidizi wako, ukiwateua wale wanaomcha Mungu, watakusaidia kwa sababu maarifa nyingine na utatuzi mwingine wa matatizo ni Mungu atawafunulia waweze kutatua. Hao wengine wanashindwa, unashangaa wanashindwa kukusaidia sababu hawana roho ya Mungu inaweza kuwasaidia kutatua tatizo.
Kwa kumbe natakiwa hata wasaidizi wa rais wawe wanamcha Mungu, ili napotokea tatizo gumu kwenye nchi wawe na nafasi ya kumuuliza Mungu, afu Mungu awaambie kwenye tatizo hili litatue hivi, walete mpango mkakati. Yusufu alileta mpango mkakati, alileta action plan ya miaka, yani alileta mpango mzima wa miaka 7, akatengeneza na action plan ya kila mwaka, na namna gani wajenge magara, namna gani kila mwaka wakusanye mazao kiasi gani waweke ili kuidhibiti njaa. Kumbe kwenye ukame tunahitaji viongozi wanaomcha Mungu wamshauri rais tufanye nini. Tunapotokea na mabalaa ya njaa, milipuko ya magonjwa, tunahitaji viongozi wanaoweza kumshauri rais vizuri, lakini wawe wanamcha Mungu. Kwa sababu wakienda kwa shetani, shetani mambo yake hataki amani, hataki utulivu, hataki furaha. Shetani hawezi kuwasaidia kwamba watatoa mawazo mazuri, ila mawazo mazuri yatatoka kwa Mungu, sababu Mungu ndio anataka taifa letu liendelee kuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo tutaishia hapo, lakini Jumapili inayokuja tutaongelea kuhusu uzima wa milele. Hii ndio big deal, kwamba maisha tunaishi miaka 60, miaka 120, lakini yako maisha maelfu na maelfu tutakayoishi baada ya kufa. Hilo tutaliongelea Jumapili, umuhimu wa kuokoka. Mungu awabariki sana, tuishie hapa. Asanteni, nitaomba niombe kwa kifupi. Asante Jehova Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ninakushukuru kwa ajili ya waliosikiliza. Ninaomba Mungu Roho Mtakatifu ukaendelee kuwajalia kulielewa neno hili na wanavyolidadavua katika fahamu zao, wakapate kwenda kuelewa na kukupokea wewe Mungu kama Bwana na Mwokozi wako. Ndipo sasa ninapoalika Roho wako akapate kwenda kutembea katika mioyo yao na kuelekeza namna ya kupokea wewe. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Jamani, zaidi sana ninawakaribisha. Sasa hivi nikitoka nakuwa kwenye ibada pale Vantela. Wale wanaotaka tushirikiane pamoja, karibuni kwenye ibada Vantela Majembe Kiesa. Na jioni tunakuwa na ibada ya Kiingereza pale pale Vantela, kuanzia 9:30 mpaka 11:00 tunakuwa na ibada ya Kiingereza. Kwa hiyo unaweza kukaribia pale pia tukashirikiana. Asubuhi tunaanza ibada kuanzia 4:30 tunakuwepo pale. Karibuni sana tushirikiane. Mnaotaka kuongozwa sala ya toba, wafuateni wachungaji wako huko. Mko nao kwenye mitaa, kwenye makanisa. Lakini ukiona unataka kuongozwa sala ya toba na Madam Jessica, na kukaribisha Vantela kanisani, njoo tutakuongoza sala ya toba, utampokea Yesu na wewe utaendelea kuenjoy mambo ambayo tumejifunza hapa. Mungu awabariki sana. Simu yangu ni 0754 301349, 0754 301349. Mungu awabariki. Amen. Sikizaji basi ndio sikizano.